Hakuna mwenye uwezo wa kuibadilisha tabia ya mtu. Labda umuongezee tabia nyingine kupitia yeye. Hapo sasa ndo mtu anakuwa na maamuzi ya kuchagua tabia ipendayo. Jiulize, umeoa kidini wakati misingi ya mahali uliitoa kimila. Kama mume wako utashaji kuchukua mume zetu. Mara wako kana hivyo mume wako mtashereze ndo maana. Uchumba uliovunjika ni bora zaidi kuliko ndoa iliyokosa furaha na amani. Kila anayekuacha anakuacha na talaka tatu. Ili kuficha madhambi yao wanapita katika ushirikina. Tukae nani bwana? Watu tumeona tusimame nini tukae? Kwa sababu hayo ambayo anakufanyia mke wako nyumbani kwako, hata mama yake mzazi anamfanya baba yake kwa kwao. Katika maisha usikubali kufundwa na kungu yale ya chika. Ndio ufanye mpango uoleo ili wachike tena. Na ninajua mimi kuna mtu tu lazima atakuwa anakufundisha maneno machafu baladhuli wewe. Ukiolewa na mchekeshaji haitakufanya uwe na furaha ya kudumu. Mkeo kachezwa lakini bado msunko. Tange ndukana matusi mengine yote ningemwelewa. Ananiambia mimi msungo mama. Uishi na mwanamke msungo ni kipaji ambacho kinajitegemea. Wewe madebe umejuaje tabia za msungo wakati wewe ni mwanaume? Na mkitoka sare ujanani penalty zinapigwa uzeeni. Kuna faida gani ya uzuri kama itakosekana tabia njema? Maana ukitaka kuona utamu wa ndoa omba taraka. Hey, taraka unipe mimi. Taraka mwanangu mimi unipe mimi. Mama yako mzazi yule kampe taraka afu mwambie mama naomba tuachane, muone kama mtaachana. Na ninaposema hivyo mimi sio baba kwa sababu sijasingiziwa. Si kila mzee ana busara. Sababu kumbe kuna wajinga nao wamezeeka. Haiwezekani wewe mtu uvumilie ngumi wakati panga na lonkononi. Wewe si unako ujinga original? Tabia yako kwani kataraka nishakwambia ukome mbwa wewe. Somo ambalo hawezi kulisahau hili moja. La ngoma aliotokea basi. Enyi kanga nifundie mwanangu anisikie asiwe malaya. Mama mie. Kama umeshindikana mkoleni, hautowezekana mbilini. Msungo. Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Usipowajibika kama mke, basi jua kuna mke mwenzio. Kasa kama sio malaya huko unatoka wapi? Kwa nini usinunue ulichotumwa afu kaendelea na mambo yako? Kuna matatizo bwana. Yametokea ofisini kwangu. Mkole ni sehemu ya elimu imwajibishao mwanamke kwa elimu ya kuitambua jinsia yake. Kwa nini utake ukungwi hali ya kuwa hujafundwa? Kama sio yeye ni nani kungwi? Asosikia la mumeo upata menginewe. Ni aheli asati bovu kuliko mgongo wazi. Inabidi tuvunje kinga ya mwali wako. Na hapo ndo nashindwa kukuelewa kabisa. Haiwezekani mwanangu amtengeneze yeye alafu leo awe mwendazimu. Sinui naume naenda kumwambia kama yeye ndio umemwaga. Faida yake umeiona faida ya ukungu? Ukungu. Faida yake ndio umeiona? Ya nini ulazimishe kupata 100 ili usimsumbue mwalimu aliyakuwa kichwani hakuna kitu. Abdalla Mkumbila. Afadhali mwanamke aombe talaka kuliko wewe kutoa talaka. Madebe Lidai. Yeye ndo utasikia Laurent Makungu anamuoa Mariam. Koleta mke wangu. Kwani mtu gani unaloa mbaya kama hivyo? Nasoro Thomas. Alipokuja yule mwanadamu kutanga dawa yake. Mama Mwali. Mama Mwali. Mama Mwali. Dada tatizo nini kwa nini? Acha baya. Sasa kwa nini mimi nifie hapa nisende kufia kwetu tu? Yule ni mtu inamsumbua. Ikisha tarudi hapa hapa. Haya kwenda. Mpumbavu mkubwa wewe. Sikungu wewe unakaa uko na wali unaambia kae vizuri na umezao ndio hivi. Kukaa ndio hivi. Anaambia nifanye kile ninaloweza. Nipate siwajibu. Maana wengine hawajafika mama. Hawajafika. Hawajafika wengine mwanangu kutoka huko kwetu. Sasa ipo madukani. Madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda na Bim Swahili. Kwa wao watakufuatilia peji zangu, andika Madebe Lidai Instagram au na Bim Swahili. Facebook Madebe Lidai au na Bim Swahili. Mimi natokea LP Media. Ukitaka kujua kazi zipi zinazotoka hapa,
tuma neno niunge ili uungwe katika grupu la WhatsApp ili ujue kazi zaidi zinazotoka LP Media na sio za kubahatisha. Tuma neno niunge kwenda namba jumlisha 255 717 576565. Ukimwona fukara anakula kuku, alafu sio Jumapili na wala sio siku ya sikukuu, basi mambo mawili, kama sio yeye basi kuku mgonjo. Kama hizi mara nyingi sisi watu zingilii, na hasa mshtaki anapohitaji haki tendeke. Isitoshe mimi nashindwa kukusaidia kutokana na ugumu wa kesi yenyewe. Kama ulivyozungumza mwenyewe, hauna hata ndugu ambaye anafanya kazi serikalini. Yeye angekuwa mzamana. Hebu fikiria mwenyewe, mimi nawezaje hapo? Ni kweli hapo inakuwa kuna la kufanya. Naomba nikuulize swali. Mimi najua nyinyi ni majirani. Sasa ili jambo kwa nini msilimalizie nyumbani? Kiukweli hata mimi nashangaa. Pengine tunatofautiana matumizi ya akili. Kwa sababu mzee Ngalambe ameathirika. Na ameathirika na ugonjwa wa kisaikoloji. Una maana gani kuzungumza hivi? Kiukweli hata sifahamu kwa nini nimezungumza hivyo. Lakini mimi naomba nikuulize mheshimiwa. Kwani kuikosea sheria ni uzembe wa kutokuijua? Ndiyo. Na ndio maana hata mdogo wako ameshtakiwa kwa kosa la kuvunja katiba ya nchi, tena bila hata ya uoga. Hivi amuhisi kama matuonea? Hivi sisi tunawezaje kutii sheria ambayo hatuijui? Mimi naomba unisaidie kitu leo ili nipate kuishi huru na amani katika nchi hii. Nilikopo naomba unielekeze sehemu anakouza katiba ya nchi ili na mimi nikanunue, ili mradi tu nipate kuijua sheria ya nchi yangu. Upo sahihi sana. Ila kaa ukitambua, katiba haiuzwi. Katiba ni haki ya kila mwananchi. Basi sawa. Naomba basi unielekeze nako patikana bure kama ni kweli haki yangu. Unajua wewe ndugu yangu umekuwa paswa kichwa sana. Una maswali magumu sana. Naomba nenda tuendelee na kesho. Inshallah. Vile nashukuru kwa kunielekeza aina ya maswali magumu. Asante sana. Oya, nasikia umemchoma mdwanzita huyo mwa. Kama kawa.
Mimi sinaangalia maslahi bwana. Kaleta bedi, anataka mtonyo. Kujicheki mimi mtonyo mimi sina. Alafu nimesha dozi naye kitambo yani magetoni kwangu. Nikajiuliza faida ya kudozi naye nini? Eh? Nikasema dawa hapa kumwasha tu. Mimi nikamwasha potelea mbali huko. Sema mwanangu ulivyomfanyia mshikaji sio fresh wala nini. Mimi nakuchana mwanangu. Wewe unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini wewe? Sasa kama wewe mfano ungejiongezaje yani kwa mfano? Eh? Mimi nimsaidie yule ndugu yangu yule. Hata kama sio ndugu yako. Uwezi kumchekibiliti mshikaji kwa tamaa zako. Badili. Ni ufala mwanangu. Ndio mimi najua kwa sababu gani Bonde kamchoma ta huko. Bonde unajua namfuatilia kitambo tu yule demu shida. Sema yule demu anatumoa. Wewe Keto umeongea kitu sasa hivi. Umeona? Au isitoshe kwamba taulo mimi ashanikandia sana kwa yule nditi. Yaani imefika kipindi yani mpaka mashoga zake shida waita mimi muuza ndumu. Sasa si ungonda huo kichaa wangu. Anakucha lazima. Alafu huyu hapa huyu fala huyu boya huyu anakuja anaongea ushoga tu hapa. Ushoga wapi wewe? Sasa umepata nini kumpeleka mshikaji Romano? Mimi nakuhabarisha sasa. Ipo siku nitakuwa na wewe jela. Na mchanga huu unalamba eh? Kuona nitisha sio? Nikutishe wapi? Ngoja ndandiwe uje uone. Kama hujawa mke wa nyapala boshi. Maji wewe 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 mwashieni mwashieni kaucha kaucha wewe mwashieni mwashieni kwa vipi unatembea mboya wewe chupi tulia wanawake wewe mwanangu sikiliza unajera mwanangu mita unajera sana yule baba kajera mika kuni mwanangu nani mpitia kama hivi wewe tulia chini wacha naye yule tulia chini hapo tulia chini bwana wewe ngonda tu niambii kitu kichuki cha demu wangu wewe tulia tu bwana wala shikaji sikia mnaharibu kijiji wewe wangu chote ndio tena mbongo hapa wewe unajua wale pale wale una mind mwanangu vipi mjini achia hii ngoma mwanangu nikaicheza mwenyewe hii hebu njoo hapa kashikamo kwambia naja kuamkiwa. Eh, samani. Mimi naomba nikuulize. Unapata faida gani mdogo wako kukamatwa? Sema mdogo swali gani leo unaniuliza? Ina maana mimi ni furahi taulo kukamatwa, si ndio? Kama ulikuwa ufurahi tatizo limetokea muda mrefu, mtu anataka kuondoka au kumzuia. Hali ya kuwa unamjua mzee Ngalambe hapa kijijini mkorofi. Watu wote wanamjua. Sasa shetani wewe. Kwa sababu kosa si lako. Ukaona ni bora aende, si ndio? Mimi mambo haya mamdogo ndio maana niliyakataa muda mrefu haya. Eh? Na niliama kule Kibesa kwa sababu ya mambo kama haya. Nimehamia Masaki, mmemtuma Taulo aje kukaa na kaka yake. Sasa kama nyinyi mliona mimi kaka yake mtu mbaya, kwa nini mmemruhusu mtu aje kukaa na mimi mtu mwenye roho mbaya? Aha. Hutaki kuambiwa ukweli? Usiambiwe ukweli wewe nabii. Usiambiwe ukweli wewe nabii. Nakwambia ukweli kwa sababu umekosea. Madebe. Kumbuka mimi ndio mamako niliyobakia. Ugoko sikuongopee. Mbwa wewe. Mama. Mimi naomba nikuambie kitu kimoja tu. Kama siku moja utafanikiwa kwenda katika nyumba ya ibada, basi usimuombe Mungu jambo lolote lile. Isipokuwa muombe Mungu akujalie hekima na busara. Kwa sababu hivi vitu ndo vinaendana na umri wako. Lakini haya mambo mengine waachie wanao ili kusiwe na mfanano katikati yake. Asante kwa matusi yako. Thank you.
hodi. Wenyewe hodi. Karibu mimi nipa huku. Habari za mida hii? Salama. Nadhani unifahamu. Kwa kifupi mimi ni mzazi wake na Taulo. Shida yangu ni kuhusu swala zima la watoto. Sema nakusikiliza. Ombi langu kuhusu swala la watoto, tukiwa kama wazazi tukae tuyazungumze nyumbani. Wale ni watoto. Wanahitaji mwongozo kutoka kwetu. Kibaya zaidi tayari wameshakosea. Sisi kama wazazi tuko tayari Taulo amuoe binti yako. Hivi wewe mama una akili sawa? Nakuuliza una akili sawa wewe mwanamke? Nisikize vizuri. Mimi mpaka sasa nimeshaharibikiwa. Unatambua hilo? Nimeshaharibikiwa mimi. Binti yangu nimemgalimia sana. Nimepoteza gharama zangu shuleni, nimepoteza gharama zangu nyumbani kwenye matunzo ya mwanangu, alafu wewe anakuja tu mpuuzi mmoja mpumbavu tu huyu. Ana akili sawa sawa anakwenda kumharibia masomo binti yangu. Anamtia kumharibia masomo, alafu ananiambia unakuja wewe mwanamke ambaye kwanza huna stara, alafu unakuja baba tunkae kwa malinzi, mimi wale wana watoto. Mimi nani kukwambia kama mimi nina shida ya watu kuja kuoa nyumbani kwangu? Aliyekwambia mimi nina shida ya watu kuja kuoa nyumbani kwangu ni nani? Na ukumbuke kwamba mimi hata kioo huyo binti. Mimi nafaidika na nini? Kumbuka mzee si ni majirani. Kwa hiyo kama majirani sasa ndo amtimbe binti yangu, si ndio? Kwa sababu majirani basi amtimbe binti yangu, si ndivyo? Sasa nisikilize wewe mama. Tani leo vizuri. Nahitaji pesa ya gharama zangu ambazo mimi nimezitumia katika kumtunza binti yangu. Nataka milioni 10. Unanielewa vizuri? Msipofanya hivyo, yule Taulo yule atakwenda kugeuka kitambaa, atakwenda kuozea jela. Pumbavu. Mimi nasemaje? Sasa bwana, haiwezekani nyinyi mtume wangu mkae naye huko ndani siku zote mnakaa naye tu huko ndani. Mnafanya nini? Kuna kitu gani hapa katikati kinachoendelea kati yenu? Mzee wangu, kama utanisikiliza, utanielewa mimi nini na maana. Unamaanisha nini? Unamaanisha kitu gani? Mimi nimetoka bwana na mali zenu za kuzabia. Nenda mkamalizie nyumbani. Sitaki mkumalizie nyumbani. Kumalizia nyumbani mimi sitaki. Nataka tukamalizie mahakamani. Na mahakamani ndio kwenye haki. Sasa nasema hivi bwana askari, naomba unielewe vizuri. Mtume wangu asipopelekwa mahakamani kesho, sina imani na wewe.
haina maana kwamba yule mtoto ndo atakupenda. Hapana. Wewe jukumu lako linaishia kwenye kulea tu kwa sababu ndo Mungu alivyokuamrisha. Na ukitaka kulijua hili, wewe fanya utafiti. Maana siku moja unaweza ukamkuta mtoto wako akiwa na mpenzi wake. Tena maongezi yao. Anaweza akamwambia mpenzi wake nakupenda kuliko kitu chochote. Basi hapo jua kwamba wewe utabaki katika kitu chochote na yule atabaki katika upendo aliyoahidiwa. Nikwambie kitu mzee wangu. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kusikia mtu eti amejiua kwa sababu amefiwa na wazazi wake. Au sijawahi kusikia eti mtu amejiua kwa sababu ya maisha magumu. Ukisikia mtu kajiua, basi ujue kwa sababu ya mapenzi tu ndio mtu ameamua kujiua. Kwa kufanya kwako hivyo, haina maana kwamba wewe ndio utamhukumu utaulo. Hapana. Isipokuwa sheria ndio itamhukumu utaulo. Wewe utakuwa kama mpambe tu kwenye sheria. Leo utaonekana ni baba mwenye msimamo kwa mwanao. Lakini mwanao akijifungua, yule mtoto atakuita babu mwenye roho mbaya uliyemfunga baba yake. Mimi najua. Pengine mimi sio rangi uipendayo. Leo utanidharau, utaniacha. Lakini nakuhakikishia, siku moja utanitafuta ili umalizie mchoro wako. Mzee wangu, ukizaliwa fukara sio kosa lako. Lakini ukifa fukara ni kosa lako. Zingatia hayo mzee. Endapo kama moto utazimika, basi jivu halitakuwa na thamani tena. Naomba zingatia hayo. Kwa sababu naamini na nakwambia mama, Mungu akipenda siku moja nitakukumbusha. Hapa mbona unachukua asubuhi asubuhi? Kinachokuuliza kitu gani? Mimi naomba nimwombe msamaha tena kwa kosa nilifanya. Mara sisi sababu ya kufunga tamba imani na mpenda baba. Nampenda eh? Unampenda eh? Sasa, hivi kwani ulikuwa unanipotezea muda? Kwa nini ulikuwa unanipotezea muda na pia ulikuwa unapoteza pesa zangu mimi kukusomesha? Kumbe mwenzangu huna mpango na elimu? Unampenda mtu tu? Hapana baba. Lakini hayo nafanya mimi nashinda kuishi kwa amani mtaani. Na sitaki hata mwanangu akizaliwa. Hata itapa baba kamili na baita leo. Huwa ni kama kutakula basali mengi ambayo atakosa majibu kamili. Majibu yapo. Majibu yake yapo. Kwa nini unafikiri wale wako kwa jela huko ambao wengine wameua, wamefungwa kwa sababu ya wizi, eh? Familia zao zinaishije? Watoto wao wanakosa maswali, wanakosa majibu. Na kuuliza watoto wao wanakosa majibu. Hivi nikuulize, kwa mfano yeye angekuwa sasa ameua, alafu akakuacha wewe una mimba hivyo ulivyo. Serikali ingemwangalia tu, isingemfunga. Ingejua tu kama Mungu ndo kapanga. Hata yule Mungu kapanga. Hilo nalo Mungu amepanga. Mjinga wewe. Mimi nafikiri bado unalia umemkumbuka mama yako, mama yako kwa sababu amekufa muda mrefu, unamkumbuka. Kumbe wewe unalia unamlilia mtu mpumbavu yuko jela huko. Mshinze mimi nimevuruga akili yangu kwa jina la Maria. Lakini mama, huu sio wakati wa wewe kuwa mnyonge kiasi hiko. Najaribu kufikiria kama kosa ni kumtia mimba mwanafunzi,
kwa nini tusimwambie yule binti akatoa ile mimba ili tukamaliza kesi kimtindo huu kuliko kuendelea na haya maswali banao tukuta. Mimi sidhani kama kitoa mimba itakuwaje upande wa sheria. Maana yake mimi sio mjuzi wa sheria. Lakini hata hilo mama mimi sikuungi mkono. Yaani sikuungi mkono kabisa. Yaani tuangalie tu njia nyingine ya kumkomboa Taulo, lakini sio hiyo. Wewe unafikiri tunafanyaje? Ni bora yule mzee angekuwa muelewa. Yule mzee haielewi kabisa. Mimi naona njia muhimu ndio hiyo tu. Yale mambo ya yule mzee wewe asikutishe. Mimi nikukumbushe kitu tu. Siku zote ukali wa jokeli unaishia katika lastikadi tu. Lakini kwenye rubastini jokeli linakaa pembeni. Hivyo pamoja na ukali wake katika sheria yule hana lolote. Mimi nikwambie kitu kimoja mama. Mimi naona hii kutoa mimba kwa msichana inatazamwa katika muono mbaya kabisa. Kwa sababu msichana kutoa mimba hakumfanyi eti arudi ndo awe mbichi, hapana. Isipokuwa msichana tabia ya kutoa mimba anakuwa ni mama mwenye watoto wengi waliokufa. Hebu tuvute subira kidogo mama. Mwanangu, ngoja inaumiza matumbo, au umesahau? Nakumbuka. Lakini mama nikwambie kitu. Mungu anayekupa malaria ndiye Mungu yule yule anayekupa uzima siku zote. Hapa anakuwa katika kukamilisha tu utendaji wake. Hivyo ukikosa subira katika ukamilishaji wake, maana yake ni kumkosea katika utiifu wake. Makubwa yamekuwa hayo. Bwana Sudi. Mzee Ngalambe, mbona leo una furaha sana? Ah, nimefurahi kwa kuwa lengo langu limetimia. Hebu nipe habari za mahakamani, bado tarehe inaendelea? Wewe, tarehe zinaendelea wapi? Wacheza na Ngalambe masharubu nini? Yule bwana tayari biashara yake imekwisha, ameshahukumiwa. Vijana siku hizi wenyewe mnaita amepigwa mvua. Kisha pigwa mvua. Mimi ndio maana Mzee Ngalambe kila siku nakukubali. Hapo ndio watopokuheshimu kama baba yao mzazi. Ndio. Na ndio utopokaa vizuri na binti yako salama. Na hii itakuwa fundisho. Itakuwa fundisho kwa vijana wote ambao hapa kijijini hapa, vijana wote ambao wale wanatabia za kuuza kutembea tembea na mabinti za watu, hasa wale wanaosoma na kuwatia tia mimba na nini. Hili itakuwa fundisho. Na imani yangu kwamba mabinti zetu sasa watasoma kwa ramu starehe. Sawa. Unajua kuna wazee wengi wanashindwa kuwa majasiri. Wamba kitu kulaumu serikali na nini na vitu kama hivyo, lakini washindwa kwa majasiri. Laitu wangekuwa jasiri kama mimi, wakafuatilia masuala yao kama mimi nilivyofuatilia. Mimi na imani kwamba hii tabia ingekufa kabisa. Na wasichana hapa kijijini kwetu wangesoma kwa damu stare. Na mimi ndio maana nakukubali sana Mzee Ngalambe kwa kijijini. Sasa bwana, wacha mimi nirudi nyumbani kwanza. Hamna taabu. Pange afu nitenda kazini. Hamna taabu. Vipi? Hii bado hajagonga msumari tu? Ah, unajua bado kazi inaendelea. Haya bwana. Inshallah, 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 Inshallah. Inshallah, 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 Inshallah.
inshallah, inshallah. Za mahakamani. Taulo amehukumiwa. Sasa siamini kwa nini niko hapa. Na siamini kwa nini nimeshindwa kabisa kunisaidia. Hapa napata picha. Ni kiasi gani mimi nilivyokuwa sithaminiki kwenye familia. Na sina umuhimu kwenye familia. Unajua kaka. Ni ngumu sana kuona mtu anaanza upya kila kukicha. Na kuniletea kwako chakula sio maana kwamba unanipenda. Na ni mtu muhimu kwako. Isipokuwa napenda tu kuniona mimi nikiwa naendelea kwenye mateso. Labda nikwambie kitu. Shida ni msichana ambaye tulipanga mengi sana katika maisha. Kumbe alikuwa na lolote. Alikuwa na lahai tu. Ili mada nitumbukize kwenye shimo la mateso ambalo atashindwa kabisa kunisaidia. Na leo siamini kabisa kama ameshindwa kuongea na babake mzazi. Tuangalie jinsi gani tutamlea mwanetu ambaye tumepewa na Mungu. Kaka, unajua teki chakula ambacho unaniletea? Pia hata huku kipo. Isipokuwa tofauti yake ni ratha na ubora tu. Na mimi najua kipindiki maniletea chakula ni mwanzo tu. Ila siku zinazokuja sidhani kama nitawaona tena maniletea chakula gerezani. Shida. Naomba mwambie mwanangu atakayezaliwa ni kiasi gani na ni jinsi gani baba yake anavyomthamini na kumpenda. Asanteni sana. Na sitaki tena chakula chenu. Inshallah. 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 Yote yaliyojiri katika familia yenu mimi ndo chanzo. Nilikuwa nataka nimuombe msamaha Madebe. Maana bila juhudi ya kutaka mdogo wake awe salama asingetokea. Nikwambie kitu wewe kama msichana mwenzangu. Kiukweli niliapa kuolewa na Taulo na siko na lengo baya. Ili swala la mimba kipindi najipanga kumwambia baba. Kumbe walimu walikuwa shamwambia baada ya vipo vya wanafunzi wote shuleni. Baba kwa nasubira la stara jua hili. Ndio najikuta namteketeza mtu pamoja na familia yake na kuweka katika wakati mgumu. Na kwamba hii barua mkabidhi Madebe akifika. Kisha msisitize baada ya kusoma barua hiyo afike nyumbani. Ili aje kwa kikijua hiyo kwa kusoma chomo. Inshallah. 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 Nini? Barua na mtu analeta. Anasema ukimaliza kusoma na uende kwake muda huu. Kwako Madebe Lidai. Mimi nakutazama kama shemeji yangu. Natumai umzima wa afya kwa kipindi hiki.
Mimi nileleta barua hii ni shida Ngalambe. Dhumuni la barua hii ni kutaka kukujuliza kwamba kikweli mimi na Taulo tulikuwa na malengo mengi upande wa maisha. Nilikuwa na Taulo kimapenzi tangu nikiwa kidato cha pili mpaka sasa. Taulo alikuwa hataki kabisa swala la mimi kubeba mimba ilhali mimi bado mwanafunzi. Lakini mimi nilimwambia Taulo kwamba baba yangu namuweza na nitamuelewesha ataelewa. Lakini imekuwa tofauti na nilivyomwaahidi. Yote hii imetokana na mimi kutomjua baba upande wa pili wa maisha yake. Nimekaa nimetafakari na kugundua kwamba nilichokifanya ni kumtia matatizoni yeye na kuharibu mfumo wa maisha ya familia yake. Nilipenda sana hekima ulizotumia kumwambia baba, lakini hakuelewa. Leo nakumbuka usemi wako uliosema kwamba endapo moto utazimika, basi jivu halitakuwa na thamani tena. Msemo huu ndio unanifanya nifikirie maswali atakayoniuliza mwanangu akizaliwa. Kwa kuwa mpaka sasa nimekosa majibu ya maswali ya mwanangu, na kuomba uje nyumbani ili uone maamuzi niliyochukua. Kuchelewa kwako ndio kutia ugumu wa maamuzi yangu. Asante. Wako shida Ngalambe. Juliana. Shida? Kafanyaje? Inshallah, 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 inshallah. Kweli nimeamini kwamba unaweza ukawa na wazazi lakini ukajikuta bado unaishi yatima. Pole sana shida. Maana yule uliyemtaka kufute machozi leo kakufanya ulie. Sasa nashindwa kuelewa kabisa. Ile busara na hekima niliyoambiwa kwamba wanawe wazee wa zamani iko wapi sasa? Inshallah. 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 Inshallah.
inshallah, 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 inshallah. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa dunia sasa hivi omba Mungu akupende, lakini asikupende zaidi. Mungu alishuhudia kitendo cha wewe kumfunga taulo ili asimuone mwanawe. Na Mungu naye leo ameamua kumchukua mwanao ili na wewe usimuone pia.
mzee wangu. Mimi nilikwambia mwanzoni, kama moto utazimika, basi jivu halitakuwa na thamani tena. Lakini wewe ukanipuuzia kwa kiburi chako. Cha kusema kwamba siku zote mkia umtikisi ng'ombe, bali ng'ombe anatikisa mkia. Leo nikupe hadithi mzee wangu. Unajua ndege anapokuwa hai hupenda sana kula wadudu. Lakini amini kwamba anapokufa wadudu mla yeye. Amini hilo. Duniani hamna pombe yenye kilevi kingi sana kama pesa. Mlevi wa gongo, komoni, mlevi wa konyagi. Inawezekana akashauriwa na fukara na akaelewa, lakini sio mlevi wa pesa. Mlevi wa pesa hashauriki na fukara. Lakini niwaambie kwamba huwezi kuiona thamani ya kuku mpaka sikukuu ikaribie. Na si kwamba kila kijana unayemuona ukadhani ana ushauri. La hasha. Kwa sababu unawezekana ukawa mkubwa kiumri, lakini ukawa mtoto tu kibusara na hekima. Nini wanaimani wenzangu? Wanaimani wenzangu, naamini nawakumbusha mfanye hivyo. Lakini ni heri ukawe mlinzi wa geti peponi kuliko ukawe bosi motoni. Mwanao alizani kwamba wewe ndio utamfuta machozi, lakini badala yake umemfanya alie. Mzee wangu, mimi nisiwachoshe sana, nisiwachoshe. Mungu akipenda tutaonana tu, tutaendelea kwa pamoja. Asanteni sana. Tulimkuta alikufa ghafla baada ya kuwa na mawazo ya mdogo wake ya muda mrefu. Mpaka leo hakuna mlisi wa busara, hekima na nidhamu aliyetumia baba yako katika kijiji hichi. Kwa hiyo baba mdogo mpaka leo yuko jela? Ndiyo mwanangu, niliondoka hapa kijijini nikiwa na mimba yako mwezi mmoja. Mpaka sasa sina uhakika wa kutoka gerezani. Maana hata taarifa ya msiba wa kaka yake sijui kama anaye. Mwanangu, hata kama nikifa leo, usitoke kila mfungo tatu kuja kufagilia kaburi la babako mzazi. Unajua mama, baba ndo jasiri wa kwanza alikubali kupigania haki kupitia busara. Na hapa najifunza kitu kutoka kwa baba, kwamba njia isiyoua ni bora kuliko shibe ya masimango. Na ni aele kidogo cha mkononi kuliko kikubwa cha ahadi. Laiti kama marehemu angejua, asingekubali kuzikwa na baba yake. Pengine amesahau kwamba ndege anapokuwa hai hupenda sana kula wadudu. Lakini ndege huyo anapokufa, wadudu humla yeye. Yule mwenye jukumu la kumfuta machozi leo ndo kamfanya alie. Maana hakuna pombe yenye kilevi kingi duniani kama pesa. Na kama moto tazimika, basi jivu halitakuwa na thamani tena. Futa machozi kisha ondoka bila shuruti. Maana pasingekuwa na vifo, hata mfungo tatu isingekuwa na nguvu.
pengine sio rangi unipendayo. Sorry, pengine mimi sio rangi unipendayo. Unaweza ukaniangalia kisha ukanidharau. Lakini nakuhakikishia, siku moja utanitafuta ili ukamilishe mchoro wako. Natoka umekuja na kazi. Mara huko polisi wa dadi. Hadi hii ni ndio kama kamilia. Kamilia jana. Alipona ile. Hebu mimi acha. Bona kama kiki gadi. Bwana mambo vipi? Bwana fresh inakwaje? Shwari kama kawaida. Kama kawaida. Naomba jitambulishe kidogo. Mimi naitwa Omar Ramada Omar Abdalla Tibu Mbwela. Na jina la sanaa mara nyingi natumiaga tu lile ambalo nitakalopewa katika movie. Lakini mara nyingi sana watu wananijua kama Ibra, Fui au Mbwela the Power. Jina langu ni Nasoro Thomas Msombe. Kwenye project ama kwenye sinema mimi nimetumia jina kama Tauro. Mimi naitwa Haviti Boniface Makoti. Makoti, Makoti ndio jina langu ambalo natafutia. Pesa. Sawa sawa. Na kwenye hii sinema mimi nimeigiza ni mzee mmoja hivi ambaye atumia akili yani. Yaani atumia akili. Umeona? Ila anafanya maamuzi vile kichwa chake kinavyomtuma. Yaani busara kwake hakuna. Mimi naitwa Idaya. Idaya, Idaya nani? Naitwa Dasho. Kweli si alinipanda na yani huruma kiasi gani mtu baba anafunga mtu ambaye mimi bado nampenda na sio kosa la kumfunga kwa sababu mapenzi mimi naye tulikubaliana. Mungu alikuwa anachanganya vibuti huko taleka huko. Lakini sio mbaya kwenye point. Maana si ndio wale wale pale kwenye majivu, pale kwenye majivu pale. Ningependa sana kama ungepiga ile. Moto kutazimika majivu haya kama. Kama watu huyazoa. Na unazungumziaje upande wa director wako? Director ni nani kwako? Director ni Madebe Dai. Ndio. Yeah, ipo vizuri na ana direct vizuri kazi.